Hallelujah. Amen. Chunga chunga malo. Inuka tu. Wadi gi sa. Tuna enda na muda. Amen. Amen. Jina. Amen. What happened to Yesu nolo che Calvary? Amen. Oh,
ufalme wako uje. Tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi na ye mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi na ye mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Sana mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka, na vinono walivyo tuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi na ye mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio. Yesu jaloyo, Mungu Yesu jaloyo, Nyarombo mokonya. Yesu jaloyo, Yesu jaloyo, taluongi kawononi. Yesu jaloyo, yawa Yesu jaloyo, jarit na morita. Yesu jaloyo, Yesu jaloyo, jakonya mokonya. Yesu jaloyo, Mungu nyingi ratego ina miromo kawono. Yesu jaloyo, ina miromo edalawa. Yesu jaloyo, ina miromo kawono. Yesu jaloyo, ina miromo ratego. Yesu jaloyo, Mungu nyingi ratego. Yesu jaloyo, kwani chonga jamalo. Yesu jaloyo, nema miswero emoloka. Yesu jaloyo, nema chungi edalawa. Yesu jaloyo, mose rumo koluongi. Yesu jaloyo, rila rumo ginyingi. Yesu jaloyo, simi rumo ginyingi. Yesu jaloyo, iti waro koluongi. Yesu jaloyo, na minade rasego. Yesu jaloyo, patinade jamalo. Yesu jaloyo, patinade rasego. Yesu jaloyo, ya miromo edalawa. Yesu jaloyo, ya machungi rasego. Yesu jaloyo, patinade rasego. Yesu jaloyo, ya miromo kawono. Yesu jaloyo, simi rumo ginyingi. Yesu jaloyo, uitambo ginyingi. Yesu jaloyo, uginade jamalo. Yesu jaloyo, uginade rasego. Yesu jaloyo, ya miromo edalawa. Yesu jaloyo, ya machungi
Kwa siku ya leo niko na furaha. Kwa sababu ya wewe ambao umefika katika mkutano huu. Upate kusikiza neno jema ya Mungu. Kwa sababu usiku huu leo ni usiku mwema sana. Wewe ukiwa hapo utatoka bure. Mungu wetu atakugusa. Kwa hivyo uwe na tumaini na uwe na imani. Ya kwamba Mungu atagusa maisha yako. Kwa hivyo niko na furaha. Tumshukuru Mungu tukimpigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa ishara ya makofi tukimkaribisha mtumishi. Nikiita mtumishi wa Bwana. Mtumishi mjakazi Reverend Witi. Ili alete injili ya Yehova jioni. Hallelujah. Yesu midwo. Utukufu kwa Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Machiegni ainyenye tinyasae. Mondi ponjo nyasae. Wechi banyasae ukite nyimi utieno makauno. Ili utufundishe neno la Mungu amekupatia leo. Hallelujah. Hallelujah. Ukauno benda mor. Niko na furaha tena leo. Ni wanyaka korjo media. Tuko na watu wa media. Ukangeru nigini dhinya ka Amerika katayeni mnaka kende. Sijui itafika Amerika ama itafika ngambo ama hiku tu hapa. Angeru ubro lose mo chop nyaka Amerika. Najua mutaitengeneza ifike hata Ulaya. Ukecho kwa na wana joo karungu ka kende to wanjo pinj mangima. Kwa sababu sisi tu wa karungu sisi ni international. Amen. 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 Ametenda majabu. Na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda majabu, na siwezi kueleza. Ametenda Ametenda majabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda majabu na siwezi kueleza. Ametenda majabu. Father, He has done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. Yes, I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much.
so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Akao ndema sane nichukue nafasi ya sasa mondagone nyasaero kamano nimshukuru Mungu wetu mochiwona ngono gekech akanipa nehema na ukarimu oyena mondaluong kawono nitinende nipate kuita siku ya leo kama siku bende achunka luoro nyasaye no nimeinuka nikiheshimu huyu Mungu mwalo jotichine gi ngono kod teko maduong ambaye ameandaa watumishi wake kwa uzima na ushindi e ofisi baba archbishop katika ofisi ya baba archbishop gengono geteko maroma lerukelo kwa neema na uwepo wa Roho Mtakatifu momio gikinde mondo gibedie nyimfwenyeruoge nyasaye kawapa nafasi wawe katika mbele za Bwana agosa rute nyimngono kod ono manyasayo yero napiga saluti mbele za miujiza ya Mungu Baba kendo aluoro nyasachige kachunka naheshimu Mungu wao nikisimama hapa nemar wanga neno gik malich kod madongo manyasachge note maana naona majabu na makuu ambayo Mungu yao Mungu wao amefanya omia agone giero kamano ewi nyasachge no na washukuru kujuu ya Mungu yao haleluya haleluya bende agoero kamano ni jutich nyasaye wetena tena nashukuru kwa wajakazi wa Mungu maroho malero seweo goe chokruoge ni kumandalo duto ambaye Roho Mtakatifu amesha nena nao kwa wakati huo wote kendo moyo udore mundo bedie chokruoge ni sa ambao wamepatikana katika uwanja huu mkutano huu nyenge nyasaye dong kayudo duo ili jina la Mungu lipate utukufu agone giero kamana inya nasema ni asante kwao nikech nyasaye ofwenyore kuomgi kwa sababu Mungu ameleta ufunuo kwao mondanyale yudo thuolo mar chungie ili nipate kusimama katika uwanja huu afur kuom wach magisela moni kuom ndalo gidu niseme kuhusu kwa neno ambalo wameloyombea jotich nyasaye wete na nyasaye mundu wajakazi wenzangu Mungu apate kuwabariki haleluya haleluya Agoero kamano ne chokruoge ni yo. Nashukuru kwa sababu ya mkutano mkubwa kama huu. Manyasae oloso mondo bedie. Mungu akaandaa ipate kupatikana. Nyo alemo ne chokruoge ni. Nilikuwa naombea mkutano huu nemar kumndalo mang'eny aseleo maokabiri. Kwa sababu kwa muda mrefu nimekawia kukuja hapa. Na ponono karo malero chako gokoko. Na niliwaambia vile Roho akatoa sauti tena nechokruok marudwe mara pagario kacha kore ya kwamba mkutano wa mwezi wa 12 ukianza chakoriwo riuruoko mar IGM mabed kanyakala chia inaleta pamoja kongamano la IGM liwe pamoja dine nyasaye marasingruoko mane baba archbishop oyero towalo mundo watie tuone Mungu agano ambaye baba bishop akahona akachagua tuende tuendelee kumtumikia jolwe nyasa nyasaye ni ruwetho temana ngono anibea chopi naomba niliomba Mungu anifa nye neema nipate kufika. Omiagone nyasachise chero kamano. Hivyo namshukuru Mungu wa miungu. Yesu paka inya. Utukufu kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Adwa ni munda wachi ni ayudora echokroge ni munda hulu kuminyasai. Nimepatikana katika mkutano huu nipate kusema juu ya Mungu. Kendo kataka yudora ka munda hulu kuminyasai. Ata nikipatikani hapa nikuniongee kuhusu Mungu. Kendo kwana yudora ka mana kumungwono marinyasai. Niseme nimepatikana mahala hapa kwa neema ya Mungu tu. Kechuchunya wachona kama chungeni. Mwe wangu waniambia mahali nimesimama. Dinebe dinitekona. Ingekuwa ni nguvu yangu. Osamoro wasika dinyose etieka. Labda ibilishi ama duizangu wange ni maliza. Tonika chiruwati nyasaye jakora. Kwa sababu Mungu amekuwa upande wangu. Omiakalo korona maduogo kagina. O nimepita korona nikafika hapa leo. Omiakalo lwenje maduogo kagina. Nimepita majaribu na vita nimefika hapa. Kugi ikawo noto anecho kwa kumare nyo male. Kufika maleo nimefika niko hapa katika mkutano. Aya gone nyasa chupolo yoko. Na mshukuru Mungu wangu. Halali. Hallelujah! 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 Eyuru no kwa njia hiyo omiaparo weru mawero ka kachunkane. Nikakumbuka wimbo huo nimeuimba hapa. Awacho ni nyasayo seti monagiku mawakada wachi ni jima tiku. Ya kwamba Mungu amenitendea mengi na siwezi kuhesabu yote. Nikachinase nene kachokoroge ni nitie. Ya kwamba nilisha muona katika mkutano huu. Enora kachunye magnek magkorona nyochie huu. Hata kukiwa na mioyo ya kifo ya korona ilikuwa. Tupuni nya neno teko murito go singerwalk. Na nikaona nguvu ambao amelinda nayo agano lake. Imomi awacho na lura nyasachi baba akbisho. Kwa nini nasema ni heshimu Mungu wa baba Archbishop. Enene nyatingo wanama neno kaka ministries corona Rwanda pain. Niliona ya kwamba kuna ministry corona ilikuwa imeiangusha. Kenonya neno kaka juchinde timo record gi. Nikaona vile ibilishi tani inafanya nao. The one katane wa yudo manaka moro wa soyu wa kama kawalemu. Hata sisi tulipata mahali tukaficha kichwa vicha venu tukiomba. Onge chunyu corona mayudo tuwele chungi. Hakuna corona ilipata nafasi katikati yetu. Tolwenya luro nyesai machungi njimeka sahibi. Haibu na heshimu Mungu ambaye nimesimama mbele yake sasa hivi. Silueti na Yesu kama kiwinja. Kwa ishara ya mikono tuonekane hivo. Ma watch mumio kanya sayo chako wero mudwogo kodwa kama. Ni jambo neno ambalo Mungu akafanya tukakuja tena hapa. Tachiko ita muna winji kakanya sayo ilosu. Nikawa msikivu nipate kusikia Mungu anasema na nini maishani mwangu. Tawinjo watch moro moyaldue mangi makapoko go. Ni akapata neno ambalo inafaa kuliubiriwa mwezi mzima kabla ijaisha. Aluro nyasaye mawe chokoro. Nikayeshimu Mungu wakatika mkutano huu. Awinjo watch moro moyaldue kapoko go. Ho nikasikia neno ambalo inafaa kuliubiriwa mwezi mzima. Tomane watch moro malero keloka. Nani neno ambalo Roho Mtakatifu akaleta mala hapa. Weanu bea somu wachino. Hata mimi nipate kusoma andiko hili. Kae tariu giweche maa winyo kadonyo kaguni uchia. Nika wapatia na maneno haya ambayo nilisikia nilipo ingia hapa na mchana. Tabiru wama na document pen. Alafu nitakaa chini tu. Ondeki yeruthi marare. Nimeandika katika Wafalme wa Pili. Apari ya wachi mawinyo kalichi nechunya. Nipate kukumbuka neno ambalo nikuna uku katika moyo wangu. Hallelujah. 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 Adwa chako somea chiel. Nitaanza mstari wa kwanza. Ya ngwen madongo. Ni sura ya nne. Chengo moro. Lako moro machiliel. Machuare ne achiel kumoganda jonabi. Notero yuak irelesha. Kowa achone niya. Chuara oseto. Kendo ingeyo. Kaka ne engat. Mauluru ruth nyasahi. Toja bendo osebiro. Mondo kaunye thenda reyo. Oloku wasumbi. Elisha no wachone. No. Elisha no penye nea. Datimi ni ango. Nyisa gima ingo eot. No duwake nea. Aonge gimoro. Makmana mo matin
Eka Elisha no wacho ni ya dhiyo e gwengu iola guleni mang'eny kuom jo odu bang'e idonj e odi ilorri kaachiel gi yawuoti eka iol morno e agulini go kendo kamoro kamoro osepong' to iket tenge. Omiyo dhakono nodhi molorore ode kaachiel gi yawuote. Amen. Amen. Awinjo konega chopi abirio to weawegi kanyo. Nasikia nifike saba mstari wa saba lakini acha niache na hapo. Tamed gi wach moro mayot kabisa. Niongeze na jambo la neno rahisi hapo. Mondikie Zaburi ya Pagaboro. Katika Zaburi mlango wa 18. Wespra dek gabich. Na mstari wa 35. In Ruoth Nyasaye. Isekelo na resruok mobedo na kaokumba. Kendo lweti makora chwich osetega. Konyini bende osemiya bedo gi duong'. Wageng'wa. Tupate kuomba. Erokamano, Ruoth Maler. Asante Mungu Mtakatifu. Nyasaye achung' kaka an mari. Mimi nimesimama hapa Mungu nikiwa wako. Jotichini niye nyimi sani. Wajakazi wako wako mbele zako. Erokamano kuom selor mondo nyingi oyud duong'. Asante kwa sababu umeshuka ili upate utukufu. Iye mondo wachini ochako timie tich nyadichiel kendo ka. Acha neno lako lifanye jambo tena katika mkutano huu. Lemie jogi nikech gin mwanduni. Wewe ufafanyie watu wako kwa sababu ni mali yao. Ewe lochini nenore. Na utukufu wako uonekane. Kendo idong' kanyasaye. Na ubaki kuwa Mungu. Owachu makuwa iaje over. Neno nakuuliza eye Mungu. Nibie ginengo moromo chulogopo ngato kanga. Uwe na gharama ya kulipia kila moja. Mimi chokurungi ni kawi yelo. Ili katika mkutano upate utukufu. Nikech chokurungi yolo siki nyingi aje over. Kwa sababu limeandaliwa kwa sababu yako Bwana. Chiyo timreko chakorenya kaneo chakrenya kasama chungi. Mapenzi yako yafanyike kuanzia mpaka sasa hivi. Idongi nyasaye kawan wadongu meki. Na uwe Mungu tukiwa wako. Wechegi yasayo kendo alamo ke ye nyingi Yesu Kristo. Hawa hizi nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Agone nyasaye manyasa polo gipinyero kamano. Na mshukuru Mungu wa mbingu na dunia. O luonga ni Danutieno udo weti. Niliitwa Danutieno mwana wa weti. Aja Karachuonyo edhot matini luongo ni Kanyaluo. Natoka Karachuonyo kule Kanyaluo. Aulo ichunya ni Yesu Kristo enu Ruoth. Nimepata moyoni mwangu Yesu Kristo ndiye mwokozi. Nyasayo miangwono mundabedi giritich enyim loch nyasaye. Mungu akaniemesha la kwamba niwe mtumishi katika chini ya kazi yake. Ruoth Oketa etie baba senior bishop Jaduong Thomas Ogola. Akanipea nehema chini ya miguu ya senior bishop Thomas Ogola. Mondo abeda chiel kumejotich mooro enyimitich nyasaye. Niwe moja wa wajakazi anatuma katika kazi la Bwana. Bende Ruoth omia luong eri uroku mar IGM. Mungu akaniita katika ushirika wa IGM. Monda bed achiel kumwasumbini metie baba archbishop. Niwe moja watumishi chini ya baba archbishop. Makaruoth nyasaye duwaro ni mondo dhio tim kod lwete gimoro todhigo. Hili Mungu akitaka kufanya kazi katika mkono wake naenda naye. Koromane yan kachungie chokruok sana. Mimi ndimi huyo nikisimama katika uwanja huu. Apako Yesu Ruodhwa. Namshukuru Yesu mwokozi wetu. Ayudo raka gotieno ni mondo ler kumwach manok menyasaumia. Ikapatikana na usiku nipate kuelezea kuhusu neno hili. Kayudo wach ma winjo godio chien. Nikipata neno ambalo nilisikia na mchana. To oke la fwenyo nekare kata kaji
obet piny kaka obet kane. Nikagundua ya kwamba ingawa tumeketi vile watu wameketi hapa. Tonga toka ngati nyalo bandi makatonga malich katonga matin. Kila moja atapewa ingawa ni mdogo awa ni mzima. Inuwa winyo kaminu wa maa puunyo echo kuwa kugudhi ambo sacha. Nikasikia mama na ubiri na jioni saile. Lero guope moko machumose uwa togo togithi ya bia. Agna uleleze kuzu deni wanaome wameendelea nao nae na wanaendelea nae. Kendo manogu wawi makataja ya lalo dhiga dhia toeni ya tijyo sae. Hata ni mubiri anaweza kuwa na deni kama hayo. Bende ya winyo guope moko mamine uwa togo toko chandiji. Nikasikia madeni wa mama wanatembea nao lakini ya isumbiliwi. Mia itogi uwa toga uwa taka mano kataka mano gowe miyo nyasae wichkuwat. Lakini wanatembea nao lakini inaleta aibu katika mbele za Bwana. Kendo gini guope masamuru kudong topinya lupenyo rene toka ngane chalonade. Nasa nindeni ambao zikibaki watu watawezauliza ya kwamba kukuwa buma lakina nani lilafulitaka aje. Mano watu mumio na windu kuhue watu mano mio mdala murudongu ndakawa nganeno. Sasa nikasikia kisema kuzu buma ambao lilibaki bila kitu nalikiona. Chinya windu kuhue gowi mangato nyalolo kajiyo kungeyo tobange uo kielela. Na sasa akaongea kuzu dini ambao mtu anaweza kopa na watu wajui lakini itajulikana. Nomi ya nenu kachimu moro kajupechu miro edala moro. Nikaona watu wakudai deni wakikuja katika boma fulani. Wangitingo liange kombe maoto donke gima neonge gimora. Wakabeba ngombe na viti na nyumba ikabaki bila kitu ndani. Mafuenyo nikarego winyalone gingato makatala orome. Sasa nikapata ya kwamba deni nazaenda na mutu ata ingawa amevaa vizuri. Ndokatu uoki edala malichu togo winyalomio donge lwete mapenye tare. Ingawa kaboma lao liboma linambao linasemwa lakini bado anaweza baki bila kujulikana. Sama winyo kama mapuenyo watu noe chokuruoka. Nikasikia mama anahubiri kuzu neno hilo katika mkutano. Kanuamo watu manyalomio chuo uoke nikimakata neni ya digri. Sasa nikaona neno ambalo nitalotoa watu hata akiwa na digri. Yoluwezi kaguo uyubiri otopinya lomedu malichi nengato kata nonga mapinyi bergo. Wapendwa neni likikuja lakini italeta shida hata ingawa atikuwa mtu anasikia anajisikia katika ulimwengu. Nikachuguo uyumole nyalo chunimo nechulu kata neo kinge kakole. Ya kwamba deni ambalo limekopeswa utalazimisha ulipe ingawa ujui ulikopeswa lini. Tugwa yumali nyalo chuni mwini bedi ya pinyi kata niyonge buche sama niyole. Deni ambalo limekopeswa itakubidi uketi chini ata ukwa wakati linakopeswa. Sama winyo kama mapunyo kama nonyo lwenye wetena. Nikasikia mama anongea hivo na watumishu wenzangu. Niro wangama diye pinyi sego wama bei. Nikafanya nikawona kule sego wama bei. Mayuno kagwa uyo miyo chuotiko guni ya idiri wigi gidigri kwa. Nikaona wanaume wanabeba gunia kwa kichwa lakini wako na digri. Mia eta yudo kachua manone guchie miegi kama beyo chie me pipe mago munispa. Nikaona wale wanaume wangekua wanakula vizuri mahali pazuri. Kasa wanakula kwale kule kwa manusipa. Kichulugu imaneo kigingeyo kama noli ya manone. Wanalipa deni ambao wajui ililikopeswa lili. Sama winyo kuhueyo kamano. Nikasikia mana ongea hivo. Wanaone nugu kinyi sama biyoka. Macho yangu ya kaone na usubui nilipo fika hapa. Maneno de chua moro manyo. Nyodongi ya papu utudu. Nikaona wanaume mengine ambao alikuwa kwa wanja anatembea uchi. Kuluwa ndara kwa uyugisu diye pinyu mwalo. Wakatembea kutoka uyugisa naenda ukuja upande huu. Apenyo jokwenga no netunge eto kikweri nipoki nene. Nikawaliza wale kijiji unamujua lakini wakasema sija wai ni mwana. Kata kama nugu imalo chune uwa toka ujachira. Hala yata hivyo laki kwa sababu ya deni limekopeshwa anatembea hivyo duniani. Nike chochulugu imokia kumwai. Kwa sababu wanalipa deni ambao hajui ilitoka wapi. Mungu ndio vile Yesu ya Nazareti. Utukufu kwa Yesu Mnazareti. Haleluya. Haleluya. Wacha mimi utunya uwe chokro. Ni kwa nini moyo wangu umepatikana kuongea kwa mkutano? Mawacho nito baba nyola mwenyesai nade. Nikasema hey, baba uliomba Mungu mkuu kiasi gani? Ni katika wadogo toka kwa sayu leo. Yoka na babu niliporudi tu baada ya kupumzika. Mama leo fwenyo nikarika jio bende chokro kuneko chulugo ape. Ya kwamba mkutano tukikaa inafaa tulipe deni. Kenda winjo wacha mawacho nia. Nikasikia neno nasemavi. Chungu moro kasa uchopo mabaya. Siku moja wakati mefika vizuri. Wakisai wacho ni ya nabi moro. Neno na Bwana nasema mnabii fulani. Neni tiere nyimi nyasae. Hali
luoro Jehova akitembea kimusha bwana kila siku ola munye sae tumie nyingi nyasae yuludua anamusha bwana anampatia mungu utukufu onyalo uo kakifea ni mubie chokruo kakabiro anaweza toka na fea naenda kwa mkutano vile nimekuja kata kama nupono noko olo goimo tamechulo lakini alikuwa na deni amekopesha ilimkamshinda kulipa goino nobe noko neto mekode amia ilio deni likakaa nae ikaenda nae vile vile uchopo kode kagini kijoge dalane ikafika na watu wake kutama yake yakiwa kwa boma lake kata kama nugu huyo nikija na binyake kare maroto oh ili liingia na mnabii mpaka alipo kwa amepumzika watu mauoro kani echo kuruo ndaba mbali na shangaa nikiwa kwa mkutano kare kata kitoto kwa huyo kuto ya kwamba hata ukikufa deni aliwezi kufa ini ya mitoto kwa huyo mkangema we unahaga lakini deni bado litakuwa na uhai nolala kanyo dala ni ototo kwa huyo mkangema hata watu wako wakikufa deni bado litabaki kuwa uhai kwa huyo mbeno pinye kama endie leni likaketi mahali ilipo owacho kichunye niki maber o akasema na moyo nyezo jambu nzuri ya nabito sepa iye liber o najua li amekufa li ni mzuri kata kama no hato nadongu nade mimi nitabaki aje mwone yesu nye nasare kukufu kwa yesu mwene za hati nadongu nade mimi nitabaki nao naje akadimu ndo chula mimi nazima nilipwe gupa okudong o dini langu lazima nilipwe oko chul o bila kulipwa ya nabiyo dong koto mnabi amekufa kwa huyo dong kagima deni limebaki kuwa hai kwa huyo chakumenyo kwa deni limeanza kuvakwa angoma diromu chula nini nitalipo nitalipo kwangu angoma diromu chula nini hiyo italipa deni yangu angoma diromu chula nini hiyo italipa initoshe kwa hiyo dala ni mosh o anaingalia hiju boma kwa ufupole anendo kagima bermanie hiyo naona kama kuto kuna kuma kitu kizuri hapa kimoromo chula hii ambayo inatosha kulilipa ni nyithindari oh watoto wawili mwagodogine yesu nye nasare kwa yesu mnazareti hallelujah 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 awacho nini ya nakuambia ya kwamba kwa hui uyo deni huwa inaongea mwacho ni ya hadi inasema ya kwamba ngama nyomaka yule alinishika doseto tiyari ya meaga enka uonoonge yeye leo hayuko kendo kunyalu uyo kendo esi ya katembea kata kibambe okudoduoka ata kujibu esu kujibu to eregi moromo na chani kimetosha ni gani eregi moromo nicho kitosha ni gani mada chulu kukowi ambaye kulipa hiyo deni moromo chula mbeme nitosha kulipa kukowi nungicho hiyo inaonekana kondika ngiyo dalani ya kitazama hii bomo angiyo hodini hee nikitazama hii mnyumba angiyo miyo manyodoka nikitazama hii mama libaki anuango kao koromo mipata kama ijetoshi kare no chula gango kumbe janilipa na nini kukowi kukwano hee goi hiyo deni ukoni kama konye sindario akasema nikinyakua watoto wawili ni aitata kukuhuo hee nikianza nao safari abiga loko wa sumba nikiani nikaweka watumwa manema diromu chula hapo nitatosha kunilipa karigua widi warango hee kumbe deni nataka ni oduwarugi manyalo dieko nataka chenye kuwealiza alano marumate koma hiyo wae inaisha yote nikechenye asomo mana nilisoma ya kum nyithino mangato nyualo watoto mbae mutu wameza kapono tin kama bado mdogo chaloga sere milogo lwe hee kama mshala mbae kulishinda chingu malwe nyigere hee wakati vita ni kali ujago wiku biyo hee mwenye deni ya kikuja tugimongi onorome hee tene metoze mwenye toshu esu manda nyithino hee watoto hawa kendoko nwara chiel ataki moja peke onwaro nyithinda rea anataka watoto wawili siende nigo wiku biyo kwa kwamba deni kikuja kwa wachoni ya anatema peke ya kia kwa kala ni kata nila yikoma hata kama watu anaho aloro dhora ngale yuka hii lago hii okichake ya ukendo hati fafunguliwa tena kwa dogine yesu nye nasare utuzovu kwa yesu mnazareti Iwinyo! Eee, unasikia! Gimamiyo injili ni alase! Sababu gani injili ya mandaliwa? Eni mwanda Jehova chudinua! Ya kwamba Jehova tulipie! Imaruwa chope ndalo marat! Eee, tumefikia malipabaya! Kata kimene kiwanja! Hata kama ukika kwa ukubi! Gwa wangi mwandine! Eee, tazama uangalie! Kaka gwa wika uno bendo! Jizi deni inadaiwa! Nyitijio kauterepa! Watoto wetu wamechukuliwa! Wachimamiyo katilemo! Nena mbae hata kama unaomba! Tapinyu uwe ya wachukia! Eee, fulani nyithindo raniete watoto mikombo mbavu na watu wali wani yesu utukufu kwa yesu kwa wiliti jodala wa hee deni ni chungu kiasi gani nyane ni chingu moro nili tizama siku moja pinya kachipinyo lua kule kachipinyo lua adonje kama angio nini ayongia ni mgetazama awachu ni kwa wiwa nasema deni nalia wachu manyomeo nena mbaili fanya kata dhako nyayalo ata kama mubiri ni manamuke tachuare uluo
nyuolo leo awenzetu wakusani wamechelewa kauno go ibe leo deni na hiyo jago iwoyo mwenye deni anaongea kata daladi kanyo hata kwa mama yenu hapo jago iwoe mwenye deni anaongea acha nea anasema ya kom ya wote maria kige vijana wao wenye hekima ya makawarano ndio nichukue niweke pumba waketo bayo sorry anatembea tu hapo sorry wamio kongo eh tunapatia pombe waketo mer eh imesoti nzuri eni katulemo hata kama naomba mungu lema lema hiyo kuomba ombe tu agegie na wakema wadi warani ndio tunataka kupanga kondoka na mimi tukoko kwa mimi haleluya haleluya hiyo kama Chonea anasema ya kwamba gimandu atemo tena nataka nifanye katakaje ndungu ni useto hata kama mzeti yale mikufu dokto kadonge lweta kubaki siwezi nikabaki na mikono mtupu ukayudu gimana achiwe darani bila kupata chanye liwaka kwa ibo okadong siwezi nikabaki bwana na mimi utakumbuka kwa mimi haleluya haleluya tingie lweti kama ni Yesu inua mikono yako kwa Yesu haleluya haleluya manowach hiyo ni neno Manyalo mio katakainika ambaye anazofanya ukiwa hapo ikija na manyeri yenye kichul anasema lazima ulipe imani yako kinyalti mureda leo Kenya ingeweza kufanyika kwa odagi ndio kutimre amesema isifanyike ndio log na Yesu jawani tukumbu kwa Yesu mkuu imani yako kutimre no kilichoweza ka iweze ingeweza kufanyika odamore makata puji amekata hata ukienda shuleni odamore gino amekata kwa hiyo kitu wabiro paro jari yako eh tutakumbuka mwenye hekima amawachonea ambaye anasema Chiyama nogo no yudo miyo no Eo sigu hiyo lipatikan Uko ni katana kale masiju to Haka sema kama nipitia ziki ya kivo Kata jiyo sese hato jara Atikiwa menitharao menituzi Tase paro wacha chiel Haka kumbuka jambo moja Gimadu atimo enango Chene nitafanya ni kitu gani Abilo ringo dhiri janabi Eo ntaenda nikibia kwa mnabi Shamba wangi na chopiri janabi Wakati nitafiko kwa huyo mnabi Hawi njogo hui midi warukua makapen Na isi deni nadaiwa kongu ningumu Gwapudhodi uchalo nane dala uro monade ile natakikana kwa mama yenu na kana mnagani beiwije kako chalo wewe unasikia jiji naka iwije kwa peke nade unahisi ni mzigo kiasi gani nitini to chulo mpango watoto wako wanalipa deni aina gani mchulo kige chulo kata kidage ambao ni wabini wanalipa hata kama unakata chulo ge thoni kikia wanalipa kwa lazima hawachu nini ya na kuambia yako winyo acha mosewa unasikia neno ambayo imekuingia chokuro kwa marejo malaria kwa mkutano wenye takatifu kaje nabii umeenda pili iko nabii umekachi Wana na yule na Maria. Eh tapatikane mwa hekima. Hatubedi chuo moro. Hata kama ni mwanaume mmoja. Hatubedi nyafe moro. Hata kama ni mtoto mmoja. Bedi yako kata uoi. Hata kama binti ama kijana. Hatubedi ngaba mio. Hata kama mwenye alikuja tu. Mama achonea. Biblia inasema yako. Ya kocha uchopo. Ah ikifika hivi. Na kocha uvi. Yule mama kaenda. Ukoni ni janabi. Akamwambia mnabii. Wachi ninge malen. Hii neno ndio vizuri. Kakanya oda no luoro nyasae. Hizi bibi yangu aliogopa Mungu. Choja nabii ni Jehovah. Alikuwa mnabii mbele ya Jehovah. Uono sana. Na leo hii tukiongea. Wasikuchia. Wadui watu wameamua. Ni wanachulugwa wima kiako. Nataka tulipe tena tujui. Kwa wima neo kaolo. Ni ambaye tukukop. Waache mongado buruduaro. Akasema amefika tu kwa na tena. Buruduaro nyendare. Nataka watoto wangu wawili. Kwa huyo nago. Deni hiyo. Same pare. Wakati nakumbuka. Na neno dalawa. Nimetazama kwetu. E paro iti uora. Yeti baba yangu sama wasi huo no chio pengine liamuka negi biro maginagi walikuja wakakata kata no nyolwa ya uya de hata tulikuwa vijana watatu onge makendo hakuna wakuwa mwanamke wadonka warani ya pango tukabaki tumebaki upreki wachi manomeo ambaye ilifanya sisi uora uwa toka uwa yongi lwete baba yangu walitembea kitembea na angani mgo ya ito minu uora adi ukituwa moki ya koi mama angu wakakuta na ugonjwa wakujua nikati nithino maya uya de kira kukupitia watoto wa tatu wanapotea agone Yesu jarie kwero katana kwa Yesu wa hekima natego rudhi yukeno aa mwenye nguvu wa vita wacho nono ameo hiyo neno ilifanya chunye jio moko watu mia yao ilifika chunye moro wache na minwa siku moja mamangu akambiwa kone nini we uweo kama nyetendo uo wata kuongea penye watoto wanaongea nikecha ngoa sababu gani ewi nyitiji kwa watoto wa watu magi yoran wako wamekuwa wapumbavu walo magi jite uliko wa watu wote nikecha gino kinyale berida wate kuwa kuwa bongo chiongo nogo siku hiyo na neno
kama odoka yuak. Niliona kama aliruliko kilio. Gima nanyalo timonge. Takufanya ilitindikani. Nikeche nakia Yesu jalen. Mara sikujua Yesu wa nuru. Samaja chule ningunu obio. Kulipa gharama wakati alikuja. Yaeto natingwa wanga. Nikainua macho yangu. Arango kuhui madala wa. Nikatazama deni la kwetu. Nakona biodhiri Yesu jalibe. Nikasama tenda kwa Yesu mtenda. Samana adhiri Yesu jabura. Nikaenda kwa Yesu mwenye okumu. Nakone ni uwafera eka uwano. Nikamambia mfalme ndio hii mimi. Natubedi kwa uima nola kane. Ake kama nilip deni lilipo. Kulemo nose uweo kuwame. Umbaji waliniongele. Kenyo msomo uweo kuwame. Wakanunua msomo wakaniongele. Kwa wachino pande chula migingo. Wakasema mewekwa mali fulani. Tange iratego. Kundiwele kwenye nguvu. Hiyo chulo kwa plala waka uwano. Utalipa deni ya kwetu siku ya leo. Kale wache mano yao dhoranga. Limungu wale angoleto. Mwodo ile Yesu ya Nazareth. Utukufu kwa Yesu Mnazareth. Atotia nosali. Hata usiku kama hea. Awijo ja chulo gombi. Na hizi kulipa deni. Mani neima kelueti. Ambaye lefa ushike kwa mikoni. Iwache ni kwa plala wa. Useme Mungu kwetu. Kwa plala wa. Mfalme kwetu. Kwa plala wa. Kwetu. Kata nolo gikwere. Kata nishindo na wabaru. Kata nolo chon. Kata kama ilikopo kilikana. Kata nolo yango. Kata ilikopo kiasika. Adiro duwaro nyasacha. Nitataka Mungu wabaru. Mungu chulo gopa. Kata atakuja kulipa deni. Mungu dogo ne yes. Tukufu kwa Yesu. Yeduto nyaloreka ngato ye. Yeduto nyaloreka ngato ye. Tuwe gimata muruoth Yesu. Eduto nyaloreka ngato ye. Kawuono duto te nyaloreka ngato ye. Eduto nyaloreka ngato ye. Tuwe gimata muruoth Yesu temo. Eduto nyaloreka ngato ye. Mina. Iwinjo. Unasikia? Nitie nyasaye manige lot. Kuna hayo Mungu akona ushindi. Sama Daudi wango pare. Wakati Daudi alikumbuka. Asoma wacha mondeke nea. Akasoma agano imeandikwa ya kwamba. Jehova. Jehova. Ishekelo na konyurwa. Umeniletea usaidizi. Moro machu. Ambaye amenishosha zaidi. Ikelo konyurwa. Umeleta usaidizi. Kwa miyoganda doki chien. Amimefoto umatu wanarudi nyuma. Ikelo na konyurwa. Umeniletea usaidizi. Mwodo kine Yesu jawa. Tukufu kwa Yesu mfalme. Kangato yero Jehova. Mutu akichagua Jehova. Konyurwa kubira bira. Nakuja tu. Katadala urachi. Hata kama kwenu ni mbaya. Katajinyeri. Hata kama watu wanakuchea. Katapindo chai. Hata kama dunia unimekutana. Yeye Jehova ne. Amini kwa Yesu. Akiwoke dhoto magalagala. Hata kama umetoka kwa njia gani. Miwacho nea. Ukasema ya kuwa. Kwa kangane. Kwa mlango ya kuwa. Tukimabari matimo leo unge. Chanyi mazuri ya kuna. Yitie kimabari. Kuna ya mazuri. Kuna tolu warinyi miyesu. Mtu wakiangu kambari ya moto. Yesu achi niki konyuruo. Mungu wako wakuna usaidizi. Kata ne konyuruo kola. Jisi hata kama ilipotea. Majumu wanduwa kuwer. Mbae matuwa mbale wa wacha. Majori yako kuwer. Wae kima pia watu kata. Majo peso kuwer. Mbae wanduwa peso wa wacha. Awinjo yes. Nina isi yeso. Awinjo yes. Na isi yeso. Awinjo yes. Na isi yeso. Mwadu konyuruo. Leo usaidizi. Onyalo konyo dala moro. Mwata saidia bomo fly. Onyalo konyo dala moro. Mwata saidia bomo fly. Mpinyo sewe. Mwata ulimwengi meacha. Wachinia. Unasema ya kwamba. Kinyale. Haiweze kani. Yeso mawinyo. Yeso mbae na isi. Maneba kocha oluware. Mbae mwana mkeli angu. Ukulija bezo biro. Mkasema mzamba na kuni. Uduwaro nyithinda. Mataka watoto wa. Kukonya konya. Leo nisaidia. Kukonyoge na mina. Kwa mina. Okinginu tino sane. Unajua usiku kama. Ngato nyalote mejo luinywe tena. Mutu anaongea wenzangu. Kata kinyitinde miwacho ninu punjite wanane. Hata kama watoto wake enda shuleni anasema tutaona. Mie eto nyoka lusikulti neno kagima hukubithi. Ya kwamba unalipita shuleni ya unaana wesi enda. Awinyo Yesu nyaler. Na isi Yesu manuru. Beiwinyo iye moro matin. Je unaisi imani kiasi. Nakocha wacho nia. Yule mwanamke anasema. Jehova karokigi kiku madongo miparogo. Jehova tumiku batkuwa kutani. Na mina jateko. Utukumu kwa mina mwenye gu. Jehova nyasai. Jehova Mungu. Ukutigi kiku madongo miparogo. Apiti makuba watu anahona. Kato tiyano sane. Hata usiku kama he. Kabiru mayulu iye moro matin. Tataka imani kiasi. Maromogi kutu kanadani. Abena kaka mbigyo kanadani. Wacha
chopo Tafika Egima pe Kwasiko ito kikuma Kinyali chope Atuwezu kafikia Yeso acho Yesu anasema Yuru ira Mdene nyinyi Uduto mnyon Na ole miwa na misi Uwengu ruma pe Ndema ile mana watika Amiu iweyo Apomosisha wote Nyonga nyonga nye yes Ukubu kwa yeso Hallelujah Hallelujah Watingi ya lwetu wane yesu kama Kwenuwe mikono kwa yesu Hallelujah. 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 Baby, you never met in Koro. Je, unaisi kitu kidogo silas. Kechawi nyo kasa cha orom. Mana naisi kama mungu wangu meshuka. Okadua ni muda dee kie chokro. Teke ni chelea kwa hii mkutana. Kechawi nyo kateku nitie. Mana naisi kama nguvu tiari hiko. Mwanoge nyalo sebe itie. Ushindi na rehema tiari mekuna. Yonabi ni ya chokro kutie no. Wanabi waku kwa hii mkutana. Kari injili ni duara ngoja wadua. Kume injili nataka kini ni kiluga. Wadua rugi mao kenyal cholo. Inataka chenye wawezi ukalipa. Kigube chetine neko tek. Ambe unawana kama ni muzito. Ikonito mana kali enango. Unasema hii nitapina na kiasi gani. Nyalo rekume Jehova. Hei naweze kane kwa Jehova. Nyalo rekume Jehova. Inawaze kalu kwa Jehova. Uinjo daraja sani. Naizi uyo neo. Minyalo kalogo. Ambayo unazapita na hayo. Iluo gena ngo. Anaitua nini? Iluo ge iye matin. Anaitua imani ndogo. Iye matin no. Iyo imani ndogo iyo. Kawe ine. Hei chukwa iyo imani. Beregi mate. Weka kwa iyo kitu kigumu. Katoberi gima niye dala. Hata kama iko kwa boma. Kawakawa iye matin. Hei chukwa imani kidogo. Beregi ino. Weka kwa iyo kitu. Ilore. Hei ndio funge. Ikona uinjo iye. Umambia unasema iye. Yasata nya katimana Mungu lazima nifanyie choko wageni hata kwa hii mkutano kae no ni wageni katoka bure kati wacho ni okinyale kama unasema iwezekani wageni kanyale itaenda kama inawezekana Mungu ndio ni Yesu jale kwa Yesu akwachunge malomos kama wewe sitoi tuisimame akoni ni okadwa kato saka taki ni haribu wakati nilikwambia wachunge malomos kama wewe tafadhali tuisimame kwa utaratibu Wachungie malomos kama wanti. Tusimame pole pole pale tumeka. Na mawinja wachungie malomos. Yule anasikia tusimame juu. Awinjo echunya kama antieni. Na hisi kwa moyo wangu penye niko. Nikima biro mapeko majagowi duaro tineno. Ya kwamba chenye nakuja hii uzito ambaye mudaiji anataka na unaona. Tu injili maloskadi wacho ni ya. Injili imeandaliwa hapa inasema ya kwamba. Yehova nigira tiru marikudu iwasiki ya lela kapinye neno. Hey, Jehova kuna haki ya kuabisho madu yogu kama watu wanaona. Kedu biro mii teko marbedo ya lot. Tena atakupatia nguvu ya kukua mchindi. Wadua lamu nyasai. Tunataka kuomba Mungu wetu. Kwa isa madua nendo nyasai kiberi mao malari miakana. Na wakati nataka nitukuze Mungu na hili mbro mtakatimu na ndipati. Kinuwa. Uki maja bendo bando Uki ona ili mdaaji anataka Ubeno bando nyatini Pengine anataka mtoto wako Ubeno bando ngimani Pengine ni maisha yako ni nadahai Tinuangu nengu matek Na umepata garama kubwa Mao kinyale chulo keni Hei uwezi ukalipa peke yako Bro wacho nini bro gondamo Hewe utapiga atua Sama neno jasai kamano Wakati nikimbia Mungu hivo Tibiru mos mbeleka Utakuja hapa mbele kwa utaratibu Yonabi biru nyisi Wanabi watakuambia Kama ini kawi ya Pene utashikilia na ushindi. Yes. Mina. Chakutuma inisina. Ila damu yake Yesu. Sina wema wakutosha. Dhambi zangu kuziosha Chakutumaini sina Ila damu yake Yesu Sina wema Nasimama Niye mwamba ni salama Inukanyo mte wacho kichujilia Salama Yehova chulana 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 Okanya to chulana Yesaya tibana Tibana Kondacho pia nyala Wacho ni gonda Echa winyo mwono moro sani kutieno Awinyo mwono kacha jale Kwani onge tanyo mamiya Angiyo kwani wanele ukaonge tanyo mamiya Angiyo kima nane loko kanyal tulwete miya mwono Tekla ulip tanyo saibedye tekona
Jesus.